Mheshimiwa Paulo Makonda, mimi kwa jina naitwa Vitu Sikauzeni Chamwasewa kutoka kijiji cha Kamsamba, ambazo ni kilomita nyingi. Nimesafiri kwa usiku wa leo kwa tabu na mvua ilikuwepo. Mimi nimekuja hapa, mimi nimezurumiwa. Shamba zilikuwa hekari 99, lakini wenzangu wasukuma, kwa sababu wana nguvu, wakanichomea nyumba ya shambani, wakakata na bati za nyumba ya shambani. Nikawashtaki polisi, kwa sababu polisi wakapeleka mahakamani kwa sababu sina nguvu ya hela. Wakashinda. Nchi hii ni ngumu sana kama huna hela. Sasa nilipowapeleka kule wakanishinda, wakachukua eneo, wakanishtaki Mbeya na Mbozi. Miaka imepita 14 sasa. Wakanishitaki kule, wakanishinda nako kwa sababu wana hela. Wakaja kuchukua ekari 25 ndo zikahukumiwa. Wakamwambia hakimu mfawizi wa Mbozi, akaficha jalada mpaka miaka 11. Nikamfuata hakimu wa mkoa, akaniambia fuatilia jalada kwa hakimu huyo, atamwambia akupe. Akamfokea, akanipa. Alivyonipa nikafuatilia. Nikamfuatilia mkuu wa wilaya aliyokuwepo mwaka 2011. Mzee, niambie tu mitatizo limekwamia wapi. Nataka watu wote waongee kabla giza lijaingia. Lilipokwamia, vigezo vyote, vibali nimepewa vya kusema shamba ni la kwangu. Lakini wale watu wanazusha kesi za kutaka kuninyang'anya shamba kwa sababu wana hela. Wamenishtaki wapi huko? Walinishtaki wilaya gani? Ni wilaya ya Momba hii. Wilaya ya Momba. Walinishtaki wilaya ya Mbeya vijijini. Baada ya kuona vibali nimepewa na mkurugenzi, wakafuta shtaka kwamba wanamshtaki mtu mwingine. Walipomshtaki mtu mwingine, wakaishtaki serikali. Mkurugenzi, mwanasheria wa serikali na watu wengine mimi nikawa watano. Baada ya hapo ya kuona wao wana hela, wakahonga. Sijui walihonga, sijui walifanya nini. Wakanishitaki mimi peke yangu tena kwa kunisumbua ili waninyang'anye shamba Mbeya mjini. Baada ya kuonyesha dokumenti hizi. Mzee, umefikia wapi sasa hivi? Sasa hivi kesi iko wapi? Sasa hivi kesi iko Mbeya mjini kwa rufaa eti ya mahakama kuu, wakati nina vibali vya kusema shamba ni la kwangu. Na mkuu wa wilaya aishatuma afisa ardhi kupima, na afisa ardhi amenipa hati za shamba ni la kwangu. Mkurugenzi walikuwa wamekata hati za utapeli, mkurugenzi akazifuta, na nina vibali mpaka hapa kwenye karatasi. Haya mzee, tufanye hivi. Ndio. Kesi iko mahakama kuu Mbeya. Ndio. Umejua tarehe yake ni lini? Tarehe yake ilikuwa ni leo. Sasa nikaona upo nafuu nichelewe kwenye kesi kwa sababu wamenisumbua mno. Baba, wewe ndio ni kijana mdogo, mimi ni mzee kabisa. Lakini wewe ni baba, ni Mungu kwa siku ya leo. Yaani hafananishwi. Kwangu mimi nasema ni Mungu. Wala utukufu wake hagawani na. Basi nimekosea. Nimekosea, lakini kwa utukufu. Haya mzee, fanya hivi. Ndio. Hapa cha kukusaidia sisi, kesi iko mahakamani. Wasio shida. Si nyaraka zote nazo. Ndio. Wilaya yako ni wilaya gani? Wilaya Momba. Ni wilaya hii ya Momba. Ndio. Haya. Mkuu wa wilaya, mwanasheria wewe, mna mwanasheria mzuri, lakini unajua nyenye serikali bana. Wameisha nikatalia kwamba mtajibu mimi. Wala wasio shaka. Kwa sababu kama nyaraka nyinyi ndio mlimpa na amemilikishwa na serikali, serikali haiwezi kuzikana nyaraka zake. Mzee wangu, muone hapo mkuu wa wilaya, sisi tunachukua kumbukumbu zako, tunakupatia mwanasheria anasimamia kesi yako. Mheshimiwa Makonda, siko mahakamani kule. Sisi hatuingilii, tunaongeza wataalamu wa sheria wakutetee wewe upate haki yako. Amina. Amina, ningeendelea kidogo unisikilize. Afisa mzee pale kwa mkuu wa wilaya pale, najua upendo wako. Na wazee watu wavumilie. Unajua wakizungusha sana wanakata tamaa. Si ndio? Mzee sogea pale. Haya, mpe mama huyo. Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo, ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi, na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chap chap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza, Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili. Na Dodoma ni mtaa wa Windeni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram @EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.